wanao waliokuwa wanapambania hii waje hapa kwanza wale wote fashion chief judge ni kwa kwanza naomba washindi wote tuje hapa wale washiriki wote finali tuje hapa tunaomba nafasi hapo nafasi hapo waimbaji DJs wote waje hapa mbona sura zenu hazina nani wakati wa kuchinjana huo mko wote hapa eh? Okay. Naanza na fashion. Fashion walikuwa watatu. Kulikuwa kuna Isaac Mwaisomola, kulikuwa kuna Freeman, kuna Doreen, kuna yes. Namba moja. No, namba tatu kwenye fashion. Anaitwa kwanza kabla sijamtaja jina, namba tatu anapata fedha taslim shilingi 300,000. Tunampatia hapa kwenye jukwaa. Huyu anaitwa Doreen Makele. Doreen Makele. Nafasi ya tatu kwenye mitindo karibu sana. Atafika pale atakabidhiwa zawadi na Diamond mwenye zawadi za fashion. Awe karibu na Diamond. Namba mbili. Mmeona mpasuo ule? Mmeona mpasuo? Asante naomba pia wadhamini PBZ naomba mkuu wa wilaya Doreen Blue Master naomba sogea karibu upate picha ya mwaka wewe naomba chifu Lioto ni kuombe pia mheshimiwa DC okay namba 2 hey. Doreen kashapata zawadi yake namba 2 kwenye fashion mshindi huyu anapata shilingi 500,000 taslim anaitwa Freeman Fazo. Freeman Fazo atapewa 500,000 taslim. Lakini mlimsikia Nasibu alivyosema wanapata zawadi pia ya kumstyle na nini. Kwa hiyo ni zaidi ya hiyo 500,000 utakachokipata mbeleni. Asante sana. Namba moja kwenye fashion mwaka huu 2024 sio mwingine bali ni Isaac Mwaisomola. Isaac anapata shilingi 700,000 taslim. Kapuya. Isaac anasali kwanza pale. Afu kama mmefanana. Kapuya. Asante Isaac. Tunaama category. Tunaenda kategori ya waimbaji 2024. Namba 3 2024 Tulia Trust.